Unajitambulisha sasa jina nani? Ali Nyenje. Endelea. Ali Nyenje. Endelea kuongea. Ndio hivyo sasa mfika shamba hapa mmeona leo shamba tu kama hii. Mwaka huu asala hii shamba lote hilo. Hata nyanya shamba dumu hamna. Ali kama hii. Madawa haya tutanua ndo haya na mbegu ndo hizi hizi. Tumake ndo hivi. Wewe tumie mbegu gani? Tanya ya mkulima ya Arusha. Mkulima. Ulinulia mjini hapa. Mwezi gani mtarajia kuvuna kiasi gani? Hii nyanya ikatokea ni mwezi wa 5. Mwezi wa 5. Sasa ukipeleka mwezi wa kwanza. Yaani mwezi wa 5 ilikuwa nyanya zilizo kutoa. Lakini imekuwa hivi sasa. Shamba lote ya kambili hapo. Sasa hivi kule paka bondeni kwa. Na paka sasa endelea kunihudumia. Nishaacha nimesusa sasa nitahudumia nini? Shamba kubwa ita ngapi? Hizi ya kambili hizi. Niko juu kote hadi huko hadi bondeni huko. Kote kuna pona nyanya kama hiyo hata kutembea moto na kufanya kitu kama hii. Kama zima. Kwa hiyo hapa ni hasa. Na mwaka jana ulitisha mwanyanya gani? Kaja ndugu yangu mimi ni tutanya tanya mkulima Arusha. Kama kwa nimeudia tena nipata na hii ndio hii ndio sawa. Hii ilikuwa ni tungu za 5 huko. Kama tunamakona una mpango gani sasa? Hapa tuna basi na mpango ina yote. Mimi ndio kama hizo unaziona. Kishakuwa sawa tayari maana kama kitu. Mtu anajipanga tena kwa mwaka. Kama hivyo nilipoambia tu kwenye shamba la Ali Nyenje. Ali Nyenje huyu ni mkulima kijana. Yuko kata Lukobe. Morogoro. Ali Nyenje anasema kwamba amelima lakini amekutana changamoto nyingi sana. Kama mnavyoona anasema nyanya ameotesha lakini nyanya haijatoa kitu chochote. Anasema amenunua dawa, amepata kila kitu kinachotakiwa lakini bado kuna changamoto nyingi. Kama mnavyoona shamba lake hilo. Shamba ni hili ambalo tayari alishalikatia tamaa na amesusa kwa sababu ameona amepata hasara. Angalia nyanya kama hii hapa. Kote huko hadi kuniende kule. Nyanya kama hii hapa ndio alitarajia kuvuna mwezi wa 5. Lakini nyanya hii haijaota mpaka sasa hivi. Na ulisusa shamba lako mwezi gani? Mwezi wa 3 nimesusa shamba kuvalia. Na ni changamoto gani nyingine ambazo nakutana nazo kwenye hichi kilimo chako cha nyanya? Ndio kama hizi tupate za hasara kama hizi. Hasara. Kweli mbona kutarajia kutana hasara wewe niache nimekuja ile ndele. Sasa kwa nini usiendeshe zao lingine hapa? Hapa tuna basi na msimu ushaisha mvua ishaenda. Sasa na mvua tena. Na maana kama mvua zingeendelea nikipata na nyanya hizi. Sasa msimu ushaisha. Wewe mimi niache. Unafikiri sasa huo ugonjwa au ugonjwa unaofaa na ufahamu? Lakini unafikiri umesababishwa na nini? Huo ugonjwa kweli sisi kufahamu. Ila vikaenda ni maradhi yameingia. Maradhi yameingia. Yakala hizo nyanya zote? Zote. Kwenye kitalu nyanya zilikuwepo zimeshiba kabisa. Safi kabisa. Zilipoingia zimeota vizuri. Nikaombeka nishaka kutoa maua tu. Ugonjwa umeingia. Ndio ugonjwa umeingia. Ulipomfuata mtaalamu kasemaje? Mtaalamu nilipomfuata kama na shamba langu limeingia na ugonjwa. Huu na huu. Na alikuja shambani? Shamba jaja. Wewe ulimfuateje? Nikaenda dukani kule ambapo nilipomwa hizi mbegu. Ulimpelekea na hii nyanya au kumpelekea? Nyanya sikumpelekea, nilikuwa mimi kama bwana shambani kwangu limeingia ugonjwa wa ukoma. Kwa hiyo naomba nigee dawa nikapige tena. Akanipa dawa. Kwa nini usingeenda na huu mmea huu ukamuonyesha kabisa? Mimi sana kanimeshindwa. Kabidi tunaende mimi kama mimi tu. Kwa nini sasa hivi sasa una mpango gani? Hapa tuna basi na mpango na yote sasa nyanya shakata. Kwa nini usiende sana hii nyanya ukampelekea huyu mko? Hata nikimpelekea hapa sikusaidia. Hata kushauri kwamba mwaka kesho usikaplani mama mzitu gani? Hapa tuna basi hata mwakani sasa tutajipanga na upi? Nitajua kwamba. Kwa sababu sasa hivi mimi ninavyokushauri sasa hivi. Nenda kwa mtaalamu, peleka hii nyanya na huu ugonjwa unaoona hapa. Mpelekee mtaalamu au mtu yote wa dukani. Bwana, ona ugonjwa ambao umeingia hapa. Anaweza akakushauri. Sawa, mshauri kwa mwaka huu kesa sababu sina shamba lingine ambalo nalima ndio hili. Kwa hata nikimpelekea hata kushauri ataweza kukuambia labda kwa sababu hapa kwanza umelima ulizima mazao gani kabla hujafika nyanya? Hapa mimi miaka ya nyuma nilikuwa nalima mahindi. Mahindi. Na nilikuwa nalima mazao. Mwaka huu ndio umelima nyanya. Nilikuwa nalima nyanya. Na umetumia dawa mara ngapi? Yaani hapa kila wiki kwa napiga dawa. Kwa nini upige dawa nani alikuwa anakushauri kupiga dawa? Yaani ushauri nilipata kutokana kwa sababu mimi kulima matokeo sio mwaka wa kwanza kulima nyanya. Ndio kama sasa hivi 4. Kwa hiyo unalima kilimo cha mazoea nyanya unapiga dawa kwa mazoea na nini na nini? Huwa natumia kwa kila wiki napiga dawa. Sasa dawa gani na ni kwa nini unapiga dawa? Dawa tu natumia dego na kareti
Na hizi dawa. Kwa hiyo kuna wadudu kusio na wadudu unapiga dawa. Ah, yani kishana kwamba wadudu wapo kwa sababu wana wanyewe wataka nasema kwamba kila baada ya wiki atakifanya kupiga dawa. Kila baada ya wiki. Yani kama Jumamosi kila wiki, yani kama Jumamosi hadi Jumamosi, kama Jumapili hadi Jumapili kwa kupiga dawa. Mtaalamu gani kasema hivyo? Ambapo tutapenda kununua hizi mbegu zetu dukani mbele. Kwa kwamba anatakiwa kila wiki napiga dawa. Hizi kuzidumia na dawa. Wechina! Mchukule na wewe hapo. I see. Kwa mwaka huu wewe kwako ni hasara. Mwaka huu mimi ni hasara mama, nimeishi hapo. Mipango ya baadaye, unaendelea utaendelea kulima au mwakani nitalima tena? Nyanya. Hizi hizi. Wewe basi hujapata hasara. Ndio hivyo nitafanya kazi gani? Mimi kazi sina. Kwa hiyo mwakani nitajipanga na tena. Nitaangalia. Kwa mwezi unakufa, tunapigwa. Naona bwana. Ah basi mimi nashukuru sana Ali. Asante tunashukuru. Na lakini mimi nikushauri kwamba kama kwenye haya mambo ya shamba, shamba fanya kama biashara. Na biashara yote lazima ufuate ushauri, lazima ufuate mbinu bora za kilimo na lazima uhakikishe kwamba unaweka rekodi za shamba lako. Kwa kweli shamba lako kama ilivyosema lina changamoto nyingi. Lakini ilitakiwa kwanza upate ushauri. Unaniambia unapiga dawa kila wiki, unaniambia unanuaga tu mbegu. Receipt nimekuuliza unasema una, lakini inatakiwa kiukweli uweke rekodi zako, nani ambaye anakuuzia dawa, nani anayekupa ushauri, na uweke shamba lako liwe safi ili uweze kufanikiwa. Ukiweza kusema eti mwaka kesho utalima hivyo hivyo na wakati sasa hivi umeshapata ugonjwa, unaweza kukuta ugonjwa uko kwenye udongo. Sasa tunashukuru sana, umekuja wataalamu niangalie hali yao ya shamba na ugonjwa na hivyo amenipa ushauri. Basi makani nitashauri wako au nitashauri, lakini mimi ninapokushauri tena, chukua mimea, baadhi ya mimea peleka kwa mtaalamu yule wa dukani alikuuzia dawa na nini na nini. Mpelekee kabisa aone na wadudu wataingia sana, akwambie niache na wadudu hao, akwambie kwamba huu ni ugonjwa gani, na kama ardhi yako unataka kuitambua, basi wapelekee wataalamu wa kushauri. Sawa, tumia kikundi chako kuweza kufikia baadhi ya huduma. Kwa hiyo usikate tamaa, fanya, lakini jitahidi sana kufuata mbinu bora za kilimo. Sawa. Kante. Wakati unachukua kama video. Bosi ongea atakuongea kwa vitendo. Sababu inasikika hapo, simesema nikate.